Okay. Kwa majina naitwa Mohamed Idd. Mimi ndio last born katika hii fancy ya region ya Dawa na Pakistan. Okay, kitu cha kwanza ambacho huwa mimi napenda katika kufanya kazi ni ile commitment. Mimi huwa most of the time spend mtu anambia Mohamed umefeli kitu fulani. Huwa ni hard sana. That's why napenda sana kujituma siminyamia. Ili mtu asije kanambia Idd kuna kosa umefanya. So toka nilipoingia, niliingia nafikiri ilikuwa almost 1 month, 2 months, then pandemic ikaanza. So nilikuwa challenged somehow. Lakini nashukuru kutokana na my efforts nilipush kwa kina mama, wengine wakachukua loans na maisha kanaenda vizuri. So sina experience kubwa sana ya kushare, lakini the most encouraging thing kwa mimi Mohamed ni ile kitu ya kujituma. Huwa napenda sana kujituma. Napenda kujituma ili isije ikaja excuse kwa uambie Mohamed kuna kitu fulani umefeli. Kwa Spain kuna nani umefeli. Napenda ni prove kuwa I am being my best. So kwa kupitia mtu. Thank you.